Gabo Ismail Gabo mchezaji ambaye ni zao la Azam FC na yeye ameingia na tumbukiza kubwa ndani kule kipa yupo bomba haya ki Stefan hiyo hapo imepita yao yao kwa sinafa Mudathiri haya pass hii ndio ambayo ilikuwa inasubiriwa na wananchi akiwa anapiga simu na kuambia wananchi nipo mimi Mudathiri nipo Yanga wanaandika bao ni kama jambo balo la kutokuaminika hivi lakini ndivyo ilivyo wana Yanga wamechizika kweli kweli jukwaa kuu hawaamini kile ambacho kimetokea hakika ilisubiriwa na wakasubiri na wakawa na subira vile vile wananchi Yanga wananchi hakika ilipigwa pembeni kwa Jezi Dukapel Moloko akaifuata Emmanuel Asante kambi hapana Kisofan akaiweka katika njia kwa kwasi yao yao Dida alitizama tu muda kapresi ndani ya kamba wananchi wakitangulia goal zuri linafungwa hapa hadaf la awali kamili gita hata kama ulizoea kupata kikubwa ukipata kidogo utashukuru baada ya mashambulizi kadha wa kadha Yanga wanakwenda kupata bao kupitia Mudathiri Yahya bado Kibabange yuko na mpira Pakom ameizima ile Kibabange Nixon jaza ndani kule kuna lilikuwa ni jambo la kuchukua kwa wananchi wa Africans lilikuwa ni swala la muda tu kwa wananchi wa Africans baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa na wasiwasi walikuwa wanapata hali ya tetiwishi hivi kukosekana kwa baadhi ya wachezaji Stephane Aziz Ki na Djigui Diarra lakini wamesahau kwamba Bitozi siku zote huwa hangai kwa pamba moja au mbili kukosekana kwa si shida kwa Yanga kukosekana kwa si matatizo kwa Yanga Yanga wameonekana kuwa na kiu kweli kweli ya kufunga na hatimaye Young Africans wanapata bao la kutangulia kupitia kwa mwamba kabisa Mudathiri Yahya Abbas El Chelo amefanya tapin ya viwango kweli kweli moja bila Ayubu Hinjo ilikuwa kwenye nafasi nzuri hii ndio ikiwaka mulika ikizima papasa kwenye eneo zuri Nixon Kibabaga anapiga vipi pass anakandamiza mpira kwenye kamba Mudathiri Yahya Abbas kwenye eneo ambalo linaonyanyua wananchi kwenye viti bao la kutangulia pressure ilikuwa kubwa pressure ambayo walima zabibu wameiruhusu na kuikaribisha sasa wanaruhusu kamba zao kutikiswa Mohamed Hussein Mohamed ameifanya kazi nzuri lakini hii ameshindwa kuiondoa wananchi moja aucho wabadilisha mpira katika nafasi Mudathiri Yahya Abbas ilikuwa swala la muda tu ni yule yule Mudathiri Yahya Abbas king of Azam complex anaujua uwanja huu vizuri kabisa anajua kila mazingira kila chocho kila kona anaandika bao la ukombozi kwa wananchi Young Africans wanatakata wananchi ndani ya Azam complex mwenye bao lake alikuwa nje
amerejea, ameingizwa na anaandika bao lake la 9 kwenye msimu wake bora kabisa kuwahi kutokea katika ligi kuu. Ni Mudathir Yahya Bass. Goli safi mno. Goli lenye utulivu hali ya juu. Linaonyanyua maofisa mbalimbali wa Young Africans. Linaonyanyua mashabiki wa Young Africans. Mpango ambao ulitengenezwa na Stefan Aziziki. Pasi nzuri. Mudathir Yahya Bass akakutana nao. Akaupeleka mpira ambao ulisaidiwa na kasi ya kimbunga cha Hidaya. Ukaingia ndani ya net. Na kufanya mzani kuwa tofauti wakati huu. Mudathir Yahya Bass anapepea. Zanzibar Greatest anapepea namna hiyo. Namna hiyo. Mwamba huyu watu. Alafu mechi kwa Azam Complex.